Oh, biru bau ni apa? Lu tak biru bau, lu dah nak boleh buka mana tu dah iap, kau sih. Baik dia tu. Mchezo ajabu ajabu hamna. Nipe tisa. Baridi kichwa umeisha. Unaona kabisa anachanga. Unaona kabisa. Ngoma umeiona kabisa hiyo. Anachanga kabisa usiniletee mapepe. Sitaki tena kuniambia. Bwana dondosha dondosha babu vipi? Ah, mimi sitaki uje kuniambia wewe ngoma haijachangika wala nini. Hiyo hapo hiyo. Hiyo hapo kwako, hiyo hapo. Ngoma hapo kwako, hiyo hapo. Hiyo hapo hiyo imeisha mzee. Ah, si rahisi wa uchukue lamu. Ah, haiwezekani babu. Ah, hiyo. Ndio maana katika changa nimekuonyesha kabisa usiniletee makuzi tu. Sambali, sambali mkono. Mambo ya kibwege hapo. Nimekwambia kabisa bwana mimi na changa na wewe mwenyewe unaona kabisa. Haidi mimi naweka, naweka napenda tena. Amekutolea hapo kabisa kwa ustaje. Ustaje na babako na kilokoroko mimi ninazo hapa mkononi. Hiyo hapo. Kata mdomo wangu. Ne. Oa. Wamwa tungaza vipi? Oa babu vipi? Babu vipi? Mbona kama hivyo? Kama kaa. Kama kaa. Hapo kunaanza kunaanza kucheza shingapi? Sogea huko sasa. Sogea huko. Ndela kula leo. Oa, tulia hapo mnyama. Tulia hapo, tulia hapo. Hiyo wewe tu. Sasa Ni wengine mashanta unaweza kibao kimoja ukataka kucheza 100 wewe bwaga sisi tumecheza miwili miwili unasemaje kama unapanda sisi tunapanda kweli kabisa dalida mimi nachanga nadhani mwenyewe unaona kabisa nachanga hiyo hapo yako hapo yangu hapo yako hapo yangu hapo yako hapo yangu ah kala Ipandishe chini ili ukibutua hapa kama umebutua unapiga mara 4 zilizobakia alafu unaidabu mara 4 Amini nakwambia. Lazima nibaki nayo. Ah, yani wewe unaidabu sio unaidabu. Kitoto hiyo unakuwa unaidabu kama unaipiga unaipiga yote inapasuka kata. Ipage tu usiogope la nini. Sasa shangalo iko Jumanne hapo. Hiyo hapo hiyo. Sasa shangalo iko wazali wako bure kwa sababu una akili. Nani? Da, bali nalete. Mimi naanza kuchanga. Nani mzee? Naanza kuchanga. Nadhani mnaona. Nadhani unaona au sio? Haya barida. Hiyo hapo umeisha. Wewe tukisema mwanangu basi kama usitetea bali zangu. Mimi bwana tuondoke. Heshimiani sana. Hujaitwa hapa. Usitetee nzi hapa sawa. Mara usitetee nzi ni kuzo na kuzungumza vitu vyako. Utakwenda kwa vitu vyako. Mimi naweza kufanyia kiume. Asa. Narida hii hapo. Alafu simama kwa samani shida. Yeye kichi. Kesema ukipiga usipokupa sita yako eh ndio unakupa sita tulia mamake anaondoka huyo hapo tulia ndio kashaka anaanza basi tulia bwana madalisa hapa kidogo kwa mashineni hapo hata kwa makini kuwa makini hapo unacheza na maisha yako kufa kuolewa wala hata si mimi basi babu wewe wewe kaya ushakuwa mali ya ubao sasa mimi mali ya ubao tena hiyo maskini kuna kitu chako tena namba 3 tatu baba namba 3 hizo namba 3 hizo namba za kina mama hizo hapo hizo sasa hivi haina noma hiyo hapo hiyo hapo Mimi ndo nimemaliza. Watu wewe. Oya oya. Oya tulia wewe. Solede, hii solede sawa. Wewe umechukulia rede nini hapa? Baba lenyewe. Wewe vipi? Wanangu, ndo nani ofisi hapo? Babu sikiliza, hakuna mtu anataka simu yako juu hapa. Basi sikiliza. Sikia maelezo hayo. Kitu kimoja usio bwana. Nataka. Wanitolee basi hata line. Line vipi? Bado kuna mtu anataka simu yako? Simu yako si unaitaka? Kama unataka simu yako sikiliza. Wewe una hela hapo kama mzee. Nisina kitu wanangu. Sikiliza, mwambie baby du yule pale ule. Unamweka hapa kama bondi, unapiga kibao kimoja. Chokwa. Kwa hiyo kija hapa. Mimi nikishinda kama ushinda unachukua vitu zako vyote unaondoka nazo. Na mzigo hapo vyote unaondoka nazo. Mali yako hii hapa unaleta mchoro. Baby. Njoo hapa mama moja. Wewe kasimu hapo baba. Wewe. Njoo mama moja ba mimi sielewi nini hapa baba. Niambie bwana sasa imekuwa nyumba kwa nyicha hapa sasa hivi. Sawa.
Changu, ote sinaona. Ah, macho anaona baba, macho kuona ote. Uwe, kama hape. Yapo yako, yapo yangu, imeisha. Tulia, usha kwa mke wetu.